أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Tuko kwenye mada wala yaznun, na tushazungumza kwa kiasi. Sasa dawa ya zina ni nini? Dawa ya zina, shekhi, ni ndoa ya halal. Ndoa ya zina ni ndoa ya halal. Na wallahi wakati tulionayo sasa hivi, ukija kufanya uchunguzi, mimi nilisimamia kesi nyingi sana ya usuluhishi kati ya mtu na mkewe. Nafanya uchunguzi, naambia ndoa, shekha, hapa hamna. Sasa ukimwambia mtu ndoa hapa hamna, tayari mnagombana na tayari mnahusumiana, na anakona mara chungu mzima nyingi tu. Kwa hivyo ndoa ina maadili yake, mpaka tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuelewe, tufahamu ndoa ikiwa inathibiti. Mwenyezi Mungu asema nini? Waqad akhadna minkum mithaqan ghalidha. Mithaqan ghalidha, Qur'ani mzima inakuja mithaqan ghalidha mara 3 kama tutakavyosoma inshallah. Lakini ndoa ni kitu muhimu sana kujua na kuifahamu, na ndio ilaji ya zina. Haya yote masomo tuliyopita huku nyuma kuhusu habari ya zina, mpaka tukafika mahala tulipofika. Sasa tunataka dawa yake ya kuiondoa maradhi hiyo, na tuishi kwa usalama na amani. Wake zetu wao ni wake wa ndoa wa halali. Mali yetu inatakiwa iwe mali ya halali, la si hivyo tunakokwenda pabaya sana. Fasaufa yakunu lizama. Leo inshallah tutaanza kuzungumza dawa ya zina ni nini. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم، ومن katika Qur'ani ni 2960 min Qur'ani mzima. Ngapi? 3960. 1400 kasoro 40. Hii min. Na kwa nini inakuja hisabu hiyo? Darasa refu. Ayatihi inakuja katika Qur'ani 38. ومن آياته أن خلق لكم، خلق بكياتي نكوجة كتك قرآن 154. لكم نكوجة كتك قرآن 179. إن kuna inna wa awamil inna
inakuja katika Qur'ani 3547 na khilafu lakum 479 katika Qur'ani. Fi peke yake 1574, khalafu dhalika 461. La ayatin liqaumin 150 yatafakkarun, mara 11. Ilihitimisha aya hii liqaumi yatafakkarun. Watu gani hawa yatafakkarun? Yatafakkarun katika Qur'ani imekuja mara 11. Mmoja imehusika na ndoa. Tukitaka sisi kueleza inakuja katika aya gani na inalenga nini, tutachelewa sana. Lakini yatafakkarun ni kitu muhimu sana, kusimama kwenye aya hii ukajua ndani yatafakkarun. Na kwa nini katika ndoa hii aya zote mzima inakuja pahali pengine yaqilun liulil albab, lakini inakuja yatafakkarun liqaumin yatafakkarun. Inatakiwa mtu katika mambo yake yote afikiri kwanza ndiyo atende. Maana yake kufanya kitu, usije ukafanya ile amali ya kitu kabla ya kufikiri. Fikiri kwanza. Ukitaka kuoa fikiri kwanza. Ukitaka kugombana fikiri kwanza. Ukitaka jambo lolote vile kwanza fikiri. Ikiwa fikra yako wewe haitoshi, kwa sababu watu wachache sana duniani wenye cheo hichi ya tafakkur, wachache sana. Sasa tuje kwenye aya hii ambayo ni dawa ya zina. Wa min ayatihi an khalaqa lakum, na katika muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuumbieni nyie azwajan. Maana ya azwajan, wake na waume. Azauji inaingia kwenye ndoa kwa upande wa mwanamume, na vile vile inaingia ndoa upande wa mwanamke. Kwa nini? Litaskunu ilaiha. Hii litaskunu katika Qur'ani imekuja mara 4. Litaskunu ilaiha, ili mupate sukun, utulivu. Utulivu watu wanaipata kwa shida sana. Watu waliokuwa si Waislamu wanatafuta utulivu, kwa sababu utulivu ni jambo kubwa sana na neema kubwa sana Mwenyezi Mungu akupa utulivu. Sasa katika ndoa, jambo la kwanza kabisa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kitu cha kwanza kabisa, litaskunu ilaiha. Sasa sikuni shekhe haiwezi kupatikana kwa zina, haiwezi kupatikana kinyume ya ndoa, haiwezi kupatikana sukuni ikiwa pana ugomvi ndani katika
kati ya mtu na mkewe, Sheikh, baada ya sukuni itashika nafasi ya kinyume ya sukuni. Kwa hivyo ndoa lazima itengenezwe vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio ipatikane sukuni. Watu waliokosi Waislamu wanaitafuta sana sukuni. Utakuta watu wanashindana kwa pikipiki, wanakufa na vunjika mguu na nini, wakati mwingine utastaajabu ati wanatafuta sukuni. Itapatikana kweli? Wanashindana kwa magari na nini, wanapata ajali, mahospitali mejaa. Wanatafuta nini? Sukuni. Kuna watu duniani, laiti kama nikuelezeni nani alianza hii mambo ya mchezo ya mpira hii mpaka ikawa imeenea duniani. Kitu gani? Ilikuwaje? Mambo adhimu marefu sana, lakini ni mmoja katika uchezaji wa mpira wanatafuta sukuni. Mmoja, ni mengi lakini mmoja ni sukuni, na nyingine sitaji. Ushindani wakati nyingine namna kwa namna, tusende zaidi ili tunataka tustafidi kwa aya nyingine. Hii inatosha kwamba kila mtu anaelewa na anafahamu usukuni ni kitu gani. Usukuni ni kitu kikubwa sana, na laiti kama hatuogopi kuichelewesha, maanake hatuogopi kutaka pahali pingine ambaye zaidi, basi tukisimama kwenye hii sukuni itachukua muda sana. Litaskunu ilaiha. Kwa nani? Kwa mke. Na mke kwa nani? Kwa mume. Laiti kama anafuata watu Qur'an na namfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, neema ya sukun inakutosha katika maisha yako wewe kati ya mtu na mkewe. Litaskunu ilaiha. Na ya Rabbi, inatosha sukun peke yake? Jawabu itakuja la. Na laiti kama inatosha sukun peke yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ende nyamaza hapa tu, litaskunu ilaiha. Lakini hapana, baada ya sukun wajaala wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii jaala katika Qur'ani inakuja 306, na hii jaala bimaana na khalaqa inafatana. Na laiti kama wakati wa tukifika inshallah tunayo azma ya kuwafahamisha watu msimamo wa maibadhi kwenye khalqi al-Qur'an. Na moja pointi kubwa sana hii jaala. Inshallah tukifika hapa, tukifika sehemu hiyo, maanake tuna azma ya kusomesha aqida ili Waislamu wafahamu hao maibadhi katika hoja zao. Na kama mnakumbuka, usijaribu kufanya mjadala na muibadhi, atakushinda kwa njia yoyote.
Mimi nataka mtu aliyokuwa ana shaka katika madhhabi ya Ibadhi, ikiwa kwenye aqida, ikiwa kwenye ibada, halafu aje namkaribishe, lakini aje kwa heshima, tukae kwa heshima na adabu, tukae pahali pamoja. Kuna mtu mmoja ulioneshe kwenye yule, inshallah tusifanye haraka, inshallah tutamjibu biidhnillah na tutamfahamisha billati hiya ahsan. Lakini maibadhi hawataki kuwatukana watu na kuwadhalilisha watu na kudharau fikra za watu na ufahamu wao katika ibada. Hapana, hapana, hawana tabia hii. litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda inakuja katika Qur'an mara 7. Na kitu gani mawadda? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema litaskunu ilaiha kwa sighati aljam', wajaala bainakum, baina yenu nyote, sio kati ya mke na mume peke yao. Na hii kwa sigha aljam' vile vile litaskunu ilaiha, nyote. Wajaala bainakum, akajaalia Allah subhanahu wa ta'ala baini ya mke na mume, lakini watu wote hakusema bainakuma, bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda kama tulivyosema inakuja mara 7 katika Qur'an, lakini rahma inakuja mara 75. Kwa nini? Ni mada refu. Sasa mawadda ni mapenzi haimthiliki kati ya mke na mume, lakini katika hali ya kuwa wazima, bado vijana vile, hakuna maradhi yoyote, hakuna shida yoyote kati yenu. Mawadda inakuja katika kheri na shari. Ikitokea ugomvi, uchukue mawadda yeka slaha. Hata Allah subhanahu wa ta'ala asema wajaala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Hata kwa maadui, ikitokea ugomvi kati yenu na maadui, timia mawadda. Sasa mawadda hii ikiwa kati yetu sisi na kati yetu sisi na watu ambayo si Waislamu, tuitumie nini? Tuifanyie kazi gani hii mawadda? Ni mada refu, inshallah kuna pahali pake hii mawadda. Lakini hapa katika ndoa, maanake katika ndoa iko 1. Katika 7 utaichukua 1, itabakia ngapi? 6. Sasa 6 ziko wapi? Kila mahala ipo. Ziko wapi? Ukifungua ayati za Qur'an, hii mawadda inawekwa wapi? Huku hatuko kwenye mada yetu, lakini mada yetu kati ya mume na mke.
hata katika muamalati inakuja hii mawadda, hata katika ikhtilafu inakuja hii mawadda. Lakini sasa hapa mada yetu sisi ni dawa ya nini? Ya zina. Dawa ya zina, shekhi, ni ndoa ya halal. Ukiingia katika ndoa ya halal, basi itakuja mawadda na itakuja nini? Sukuni. Lakini ukimwona mtu kaoa halafu akatoka nje ya ndoa akenda kazini, waliyadhi billah, Allahu akbar, siwezi kuzungumza mengi, hatari yake. Maanake kuna ikhtilafu kati ya maulama na haya imekwenda dunia mzima. Bora ni nyamaze hapa. Nini hukumu ya mtu aliyekuwa na ndoa ya sukuni na ndoa mawadda ikaingia kwenye ile ndoa, ile ikaingia sukuni na ikaingia mawadda? Na dalili ya mzinifu katika ndoa tushaisoma sisi, au mshesahau, ni kuwawa. Anarujimiwa na ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, ni kuwawa tu. Na hii si kwa Uislamu peke yao, inshallah usifikiri kama utasema weye ukatili nini na nini. Hao maadui wa Uislamu wasema ukatili, kwani kitendo kile alichokifanya si ukatili? Hao wanaisema kama hii ni ukatili. Anatakaje? Akitaka tufate akili, madhara makubwa sana tunapata kwenye zina. Watu wote wenye zina hana uzima. Hakuna mtu mzinifu akapata uzima katika kiwiliwili chake, si rahisi. Na hataondoka duniani hapa bila maafa makubwa katika zina. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawadda. Mawadda ni katika hali ya ujana, hali ya uzima, hali ya neema. Kitu chochote utakachokitimia wewe, unazo pesa, unazo nyumba ya kukaa, unamkimu vizuri, madhali unamkimu vizuri, una kila kitu unakamilisha, basi hapa inakuja mawadda. Lakini ikiwa sasa jicho lako kwa wake za watu au watoto wa watu au hushibi, kuna watu wengine matamaa walionayo katika mali na katika jinsia, ukitaka tamaa tena, ukitoka pale, ukitoka tu, sukun inakuondokea na mawadda inakuondokea. Sasa itakuwa unakwenda tu kama anavyokwenda mnyama, na binadamu si mnyama bwana. Walaqad karramna bani adam. Allah subhanahu wa ta'ala kampa takrima binadamu. Hatujui sisi maumbile yetu, hatujui. Wallahi nikikuelezeni maumbile ya binadamu, hakuna kiumbe chochote anayemfika binadamu.
lakini kitu ulichokizoea utajisarau. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ukitimia mawadda, ukipata mawadda, ukipata rahma, vitu viwili hivi ndio itakuja sukuni, kwa sababu sukuni ndio ilitangulishwa kama alif ba ta. Kwa hivyo mawadda ukidhibiti utapata sukuni. Rahma ukidhibiti unapata sukuni. Haja yetu nini sisi? Haja yetu nini? Ni sukuni, au sio? Haja yetu ni sukuni. Sasa sukuni huwezi kuipata ikiwa utaiondoa mawadda na utaondoa rahma, huwezi kupata. Na rahma ni kitu gani? Rahma inakuja wakati wa shida. Mke kapata matatizo, mgonjwa, au mume kapata matatizo, mgonjwa, hapa rahma inabidi uitimie hichi kitu hichi. Rahma uzungumze na akili yako, uzungumze na fikira yako. Kaihitimisha Allah subhanahu wa ta'ala aya hii, liqaumin inna fi dhalika la ayatin. Lakini kwa watu gani? Liqaumin yatafakkarun. Akipata mmoja katika wawili hawa, wakipata shida, maradhi, utu uzima, siku nyingine watu wengine ashakuwa mtu mzima ndio anakwenda kumtafuta mtoto mdogo kabisa. Ndio watu wa zamani. Siku hizi anakwenda kutafuta mdogo kabisa, yule kazeeka na yule bado kijana. Wallahi kuna mtu mmoja maalimu wete, jina lake nimemsahau, lakini pahala pa kupigia mfano. Maalimu huyu kapata mtihani kwenye kidole, sijui kama hivi, lakini yupo baada ya hai. Kakatwa kidole, kakatwa mguu, kakatwa tena, ikaruka ile maradhi ile katika mguu wa pili. Alhasil imekatwa yote miwili, na sijui kama sikusahau, sijui na mikono hivi, sijui, sina uhakika, lakini anajulikana huyu bwana. Sasa jinsi alivyo, nani anamtaka? Akamwambia mwanafunzi wake, ambia, kweli hebu nitafutie mke, nani anataka mimi? Akamwambia, Ali, mtaka kuoa kweli wewe? Akamwambia mimi. Wewe unanitaka mimi? Akamwambia, naam, nakutaka. Mimi huyu mtu simjui wala sijapata kumuona, lakini siku moja alikuwa anawasiliana simu na shemeji yangu, kama mnamjua Maalim Salim. Akanieleza kisa hicho. Hebu akenda yule kumposa, akashauriwa yule, akamwambia ndio huyu. Wazee wake wakaja juu, akutaishi nayo vipi na vipi na nini? Akamwambia mimi namtaka huyo, mpaka leo anaye na ana watoto sijui 4 kama hivi, yuko wete. Kazi gani inaifanya hivi? Rahma. Na inshallah tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala waingize peponi watu hao wote wawili, hasa huyu mwanamke. Si rahisi kupata wanawake kama hiyo, na akakaa naye mpaka leo, nasikia hajapata kutokea mvutano kati yao. Inna fi dhalika la ayatin. Kwa hivyo rahma
lazima ukiitaka sukun, rahma ifanye kazi. Hata mmoja kigonjwa, ukichukua ukivuta ile rahma ukiingiza pale, itapatikana sukuni na hutaona shida yoyote. Utaona ile mmoja kumtumikia mwenzake anaona raha hasa. Hata ikiwa jamaa tumepitisha wakati utaona raha ikiwa mwanamume ataona raha kumtumikia mwenzake, na mwanamke ataona raha kumtumikia mumewe. Kwa sababu gani? Kuna rahma. Na ikiwa rahma haipo rahma hapa, basi kila mmoja ataona dhiki kwa mwenzake na atamwona adui. Kabisa atamwona adui, kwa sababu hakuna rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuambia, inna fi dhalik, hakika katika mambo haya. Yapi? wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik. Yote haya la ayatin, ni muujiza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika muujiza Mwenyezi Mungu ni hivi, mmoja katika wawili wale ikiwa kapata dharura, ugonjwa au mingineo, ukao wewe ukaichukua rahma pale ikafanya kazi hii, la ayat. Lakini kwa nani? Liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye fikra, wenye busara. Maanake yatafakkarun, jambo lolote vile utakalolifanya wewe lazima ufikirie. Hata ukitaka kugombana na mwenzako, italeta faida gani hii mimi kugombana na mwenzangu kwa kitu fulani? Unagombana kwenye mipaka, unagombana kwenye biashara, unagombana kwenye wanawake, kugombana watoto na baba yao, kugombana na ndugu zao na jamaa zao. Ukitaka fanya jambo lolote, kwanza fikiri itatokea nini, faida gani itapatikana hapa, itapatikana khairi au shari. Fikiri kwanza, si unakaa unaporoja na nini. Wakati mwingine anaweza mtu akatokewa na shida, akamwendea mtu akamwambia, bwana, naomba unisaidie. Akakupa pesa kidogo kwa kiasi ya uwezo wake au kwa khiari yake. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na kitu kikubwa, lakini akampa yule kitu kidogo. Sasa pahali pako wewe kushukuru pale na kumwombea dua. Ukishukuru na ukiombea dua, itakuja automatic, itakuja rahma yenyewe pale, itapenya pale katika nyoyo. Katika nyoyo yule anayopewa akashukuru, vile vile itakuja hii rahma katika nyoyo yule mtoaji, na khalafa tatamani kutoa. Watu wangapi bwana, watu wangapi tunaona, na mimi nimeona hasa kwa macho yangu, mtu nampa kitu kidogo, kuna fahamu ya madua atakayekupa na shukrani na nini, unatamani ikiwa unatamani kumwongeza, ikiwa nayo pale unatamani jamaa, si kweli hiyo Lakini mtu ikiwa hajui fadhila, yule unampa ile kitu ile,
anakunja uso, kitu kinipa mimi ni kidogo hivi, na rahma inaruka pale, haipeni hata katika moyo wa yule mtoaji. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hivyo ukipewa kitu, hata kiwa kitu kidogo, shukuru. Ukitaka pale kumtolea maneno ya ukali yule aliyokupa, kwamba wewe unamdharau, unampa kitu kidogo, fikiri kwanza itatokea nini. Utamchafua yule mtu, atakupa tena mara ya pili. Akikuona yupo pale, khalafa atakukimbia. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, Qur'an si kitu cha mchezo. Na siku zote katika durus nasema mimi, na sio mimi tu, mimi nafuata tu wasomi, ni mtu wa kawaida tu, nafuata wasomi wanasema kwamba ukifuata ukiteleza hii Qur'ani tangu dola mpaka nyumba 10. Mfano nasema wallahi huwezi kumpata mtu hapa maskini duniani, wakati huwezi kumpata, utatafuta maskini. Enzi ya masahaba ilikuwa zamani hakuna mada ya amwali kama wakati tulionayo sisi. Hakuna mambo ya makampuni na nini na nini. Lakini ilifika wakati wa Sidna Umar radhiyallahu anhu anatafuta maskini ya kumpa kitu, hampati. Kwa sababu nyoyo zao, hata ikiwa mtu hana, lakini tajiri, kwa sababu ile moyo wake ina qanaa. Sasa mtu moyo wake mwenye qanaa hasa, hata ikiwa kitu alichonacho yeye anakithamini vile, akaona mimi kumpa mwenzangu ili kwa maskini zaidi. Na siku nyingine akamwambia, naam, hii mnanipa mimi, nakuomba nyumba fulani maskini zaidi kuliko mimi, hebu nenda kule. Mimi nakupa we, mimi baada nayo. Kama kisa cha Al-Badr, ni kisa kirefu sana katika vita vya Badr. Kwa hivyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujue katiba kati yetu na Mwenyezi Mungu aliyotuumba, ndio anatupa riziki, anatupa maisha. Tujue katiba hii na tutekeleze, na tuondoke hapa duniani kwa usalama. Na tukifika huko akhira, kuna mambo adhim kule, tutakutana na watu wengi kule. Na hii ni mada refu nayo vile vile, kifa mtu na wale waliotangulia mtaonana vipi. Na Qur'an haikuacha kitu. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.